Wiki hii katika Dume Challenge. Mtanange mkali wa Dume Challenge Season 2. Sasa unafikia tamati. Wanaume 12 walianza safari. Sasa wamebaki watatu tu. Masi, Shula na Mandingo. Yani nani kati yao atatoa taji la mwanaume wa kweli wa dume pamoja na kitita kinono cha shilingi milioni 20 za Kitanzania? Usikose finali ya msimu wa pili wa Dume Challenge. Anayekuwa balozi wetu wa dume usiku wa leo ni Dume Challenge Season 2. Jumapili saa 3:30 usiku ITV. Kumbuka, mwanaume wa kweli hutumia dume.